Hello rafiki zangu, karibuni tena sana kwa channel yangu na asante kwa yeyote aliyesubscribe. Basi leo nawaletea mapishi ya samaki ya kokoliko. Kokoliko mkiswahili safi sio wanaita je. Mtaangalia tu. Basi ndaanza na kusukula kwanza samaki. Ndaisukula vizuri kabisa vizuri. Yeah. Kisha naanza na kutosha hiyo maganda. So hii samaki inakoka na kamaganda tu katikati. Wanaita hii samaki wanaita Thompson kwetu, Thompson. So sio ni Kiswahili safi wanaita je. So ndatosha maganda na ndatosha miba yote vizuri. Na mimi natosha pia mavichu ya ndani, hiyo machafu ya ndani ya tumbo na ndatosha masikio ndani ya kichwa, lakini na kichwa ndaitosha tu nyuma. Okay? So yeah, samaki haikuwake fresh, shi hatupataki kabisa masamaki za fresh huku. Samaki wanatuletea kama vitu biko na barafu ndani visha haribika. Basi hatuna vya kufanya. Hiyo maisha yetu hiyo. Basi ndasukula samaki vizuri. Ndaisukula mzuri. Okay? Basi muendelee kufuata. Muangalie benye binafata. So nikishamaliza sukula samaki yangu, ndaitwala natosha mabichwa, natupa. Na mimi natupa juu iko kabisa fresh samaki, lakini ingekuwa samaki ya fresh ningekalanga kakichwa na tafuna na mifupa yote. Yeah. So ndakatakata sasa samaki vipande vitatu, kisha naichana pia katikati ila viungo vingi ndani na chana. Unaona samaki sio mzuri hata. Chana. Na tengeneza ingine nayo tosha kichwa. Na katakata vipande vitatu. Na kisha ndachana hiyo katikati. Ndachana. Okay, kisha ndatwala sasa maji ya citron. Banaita ndimu limao. Yeah. Hiyo maji yake. Ndatia maji yayo. Ndatumikisha maji yayo ya citron. Maji ya ndimu limao. Ndimu makali. Ndatumikisha hiyo maji. Kisha na pia ndachanga na garlic. Hii ni vitunguru sumu. Okay. Naigrate. Okay, nikishamaliza natola hii cube Maggi. Cube Maggi, I don't know. Naitia mule ndani, nachanga. So, sometimes sipendaki tumikisha viungo vya mingi sana. Nataka tu iwe simple. So, natola sasa hiyo viungo vyangu napagala ndani ya samaki na juu ya samaki. Okay. Napakala vizuri. Na mukiona vizuri sikutumikisha chumvi juu Maggi inakiaka na chumvi. So naanza sasa kukalanga samaki yangu ikauke kidogo tu.
Yes, voilà. Na mkiangalia vizuri, naanza kugeuza chini, kunakuwa karangi kadogo na imekalangika kidogo chini, na nageuza sasa, ila parti ingine, fasi ingine nayo ikalangike vizuri. Yeah, nageuza voilà. So hapo ndakuwa niko naangalia moto yangu, moto isikuwe mingi sana, ila samaki yangu isulungule, nabakia pale ni stoke. So gisi samaki yangu iko naivya, nasaga kokoliko. Oh my gosh, so sikuonesha nani kokoliko, nawaza parti na kia nyuma. Kokoliko nimesha isaga, na ndio naitia sasa maji, na iacha maji pembeni. Gisi samaki yangu nayo iko na kauka. Okay, kokoliko yangu ndaiacha pale, mi sitaigusa. Naendelea kugeuza ila fasi yote kukauke vizuri, kuivye vizuri. Okay, so gisi samaki yangu iko kumoto, natwala sasa na saga vitungu vyangu, garlic, ma red pepper, green pepper, orange pepper. Na visaga vyote pamoja. Okay, hapo nimesha saga hiyo viungo vyangu, natia sasa, hiyo ni vitunguu, naanza saga size. Natia sasa ndani ya chungu, na ndangua sasa vitunguu nao vive kidogo. Vitunguu vikishaivya kidogo, na hiyo ni tomato paste. Okay, tomato paste ile, sio tomato paste wanaita je mkiswahili safi. So natwala tomato paste, natia kwanja, na ndangua kwanja nayo iivye kidogo, nageuza. Voilà. So tomato paste ikiiva, njo mimi naanza kukata nao tomate sasa. Tomate ya fresh, me ilikuwa mu frigo, ilikuwa na barafu, ilikuwa na glass. Njo nilitia kwanja maji, hiyo glass itoke, njo maana inarigia hivyo. Njo ndakatakata tomate zangu nazo kidogo. Voilà, natia sasa ndani, kisha nageuza tena vizuri. Nageuza hivi. Okay, naongeza pia na chumvi, nachanganya vyote pamoja. Voilà, pale tomate yangu imeshaiva. Hapo tomate yangu kabisa iko tayari. Natia sasa maji kidogo tu, hapana mingi kabisa. So nikishatia maji, natia sasa samaki ndani. Natia samaki. Okay, kisha nafunika. So hii njo kokoliko nilikuwa nasema. Normally aka kapartika video ningepasha kaonesha mbele, lakini naomba msamaha nikakaonesha nyuma. Hii njo kokoliko wanaita tena egusi. Okay, mkiswahili safi sio wanaita je. So sorry, niko natosha kabei. Kale kadebo kabei. Hivi njo inafanana. Yeah, natwala na isaga. Voilà. Kisha hapa nikimaliza isaga, njo kale kapartika kule nyuma kanaanza. Nikimaliza isaga, naitia maji, kisha naiacha pembeni. Ya kisha, tarudia baadaye. So hapa samaki yangu iko na togota. Yes, iko na togota. Samaki yangu imesha togota hapa. Njo sasa gisi samaki yangu imesha togota, ndatwala sasa mimi natia kokoliko juu. Na mwanga kokoliko juu nayo sasa. Yeah, natia kokoliko vizuri juu, kisha nafunika, naacha kokoliko iivye kabisa, iivye. Et voilà, chakula yangu iko tayari. Samaki ilikuwa tamu sana, nilikulia bugali, na utaweza ikulia kama ni wali, utaweza ikulia ndizi, utaweza ikulia kila kitu yoyote unataka. So asante sana kwa kuangalia hii video. Usisahau kusubscribe kama bado ya subscribe. Usisahau kulike, usisahau kushare video na wengine ila wafaidike.
na usisahau kuniachia comment nzuri na kunipatia idea zingine, na tutaonana basi mu video nyingine. Nawapenda sana, bye.